Jamani wa Kristo na wasalimia kwa jina la Yesu wa Islam, assalamu alaikum. Ninashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. Niliomba muda huu niweze kuzungumza na wanahabari kwa ajili ya mambo ya muhimu ambayo nafikiri ni ya muhimu kwa nchi, ya muhimu kwa taifa na ni ya muhimu kwa ustawi wetu. Kama mnavyojua, tarehe 26 mwezi wa 12 2021 Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, alizungumza maneno ambayo mimi nayaona kama hayakuwa sawa sawa. Na nikaona ni vema mimi kama mimi, kwanza mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kama Gwajima, nina mawazo na mimi kuhusiana na maneno hayo aliyosema. Kwanza kwenye maneno aliyosema hiyo tarehe 26 mwezi wa 12, sijui alikuwa wapi, lakini hasa content ya maneno ilikuwa hivi. Kwanza content ya maneno alikuwa anamlaumu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukopa. Alikuwa anasema kwamba unaona mnakopa kopa sana, utafika wakati nchi itapigwa mnada. Alafu jambo lingine alilosema, akasema kwamba anaona yeye deni la taifa limefika trilioni 70 na kwamba alizungumza mambo mengi negative ambayo nilifikiri ni muhimu mimi yamenigusa. Sasa nataka kuzungumza mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo la muhimu sana, ni kweli nikubali kwamba madeni sio mazuri, nikubali. Kwenye maisha madeni sio mazuri, hata kwako binafsi kudaiwa kuwa na deni sio vizuri. Na pia nikubali kwamba wakati mwingine deni linapokuwa kubwa na kuipeleka nchi kufika mahala pa kutokopesheka si vizuri. Hizo ni kweli ambazo ningependa kukubaliana yeye kwamba debts are no good, na madeni yanapokwenda ngambo ya kuifanya nchi isikopesheke ni mabaya. Lakini hebu nianze na hiyo ambayo Mheshimiwa Job Ndugai, bosi wangu wa bungeni, alizungumza. Kwanza alikuwa anashangaa kwa nini mama amekopa 1.3 trillion. Jambo hilo linishangaza sana kwa sababu hii 1.3 trillion tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10 ilipokelewa bungeni kwenye kamati ya budget. Kamati ya budget ya bunge ilipokea hiyo taarifa ya mkopo, ikapokea, ikajadili na ikapitisha. Hiyo ilikuwa tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo mheshimiwa bosi wangu nashangaa sana, anawezaje tena kutoka nje kujadili kwamba mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekosea kukopa, wakati tayari mkopo ule umepokelewa bungeni kwenye kamati ya budget. Kamati ndio mikono ya spika. Kwa hiyo ninaanza kuona there was a problem, kwa sababu kama alikuwa na nia ya kukataa angekataa pale bungeni, mahala ambapo deni lililetwa, mkopo lililetwa, lakini hakufanya hivyo bungeni. Na matokeo yake baada ya mwezi mzima na nusu, tarehe 26 ndiye anatoka hadharani anasema kwamba nchi itapigwa mnada. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mahala ambapo ni watu wachache sana wana nafasi hiyo. Kama kweli alikuwa haridhiki na huu mkopo, angejadili kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikaa juzi juzi tarehe 17 mwezi wa 12. Kwa hiyo alikuwa na lumu ya kujadili kwenye kamati
ya bunge ulipoletwa bungeni mwake, na alikuwa na nafasi ya kujadili kwenye kamati kuu. Angeuliza mheshimiwa rais yuko pale na wajumbe wa kamati kuu wako pale, lakini mheshimiwa spika hakujadili hilo deni, hakujadili hiyo mkopo kwenye bunge. Matokeo yake alipitisha, ukajadiliwa, ulipokelewa, ukajadiliwa, ukapitishwa kwenye bunge lake, na wala hakukwere huo mkopo kwenye kamati kuu. Baada ya mwezi mmoja na nusu baadaye, mheshimiwa spika anatoka anasema wazi wazi kwamba nchi itapigwa mnada. Mimi naanza kuona there was a problem, kuna tatizo, kwamba kwa nini mheshimiwa spika asiagiu na mkopo huu bungeni kwake, umeletwa, umepokelewa, umejadiliwa, umepitishwa, na kama alikuwa na garaji labda alishindwa, kamati kuu angeweza waje namna hiyo. Cha tatu, angeweza pia kumtafuta mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais ninakuhitaji, angezungumza naye kutokuridhika na mambo ambayo, na hiyo 1.3 trillion ambayo mheshimiwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea. Kwa hiyo mimi naanza kunoti kwamba kulikuwa na nia off. Hakukuwa na nia iliyonyoka mpaka pale. Lakini pia kuna jambo ambalo ni muhimu sana niseme. Sio awamu ya sita ambayo ni ya kwanza kukopa. Sio. As a developer, I realized ClickUp is an incredibly powerful engineering tool. I wish I knew sooner, before I was forced to use the clunky Nimejaribu kufanya upembuzi na nikafuatia kwa makini sana. Kwa mfano, wakati wa Mwalimu Nyerere kuanzia mwaka 1961 mpaka 1985, wakati Mwalimu anaacha urais, kulikuwa na deni la almost dola milioni 998. Nimeshindwa kuconvert kwenye T-shillings kwa sababu exchange rate ya wakati ule huwezi kuipata. Lakini ilikuwepo deni ambalo alikuwa kuja kulichukua mheshimiwa Mwinyi. Lakini wakati Mwinyi anaingia kutokea 1985 mpaka 1995, naye kulikuwa na deni. Ilikuwa almost dola milioni 5,370. Ambazo nazo sikuweza kuziconvert kwenye exchange rate kwa sababu sikuipata exchange rate ya dola kwa wakati ule. Kulikuwa na madeni. Nchi ilikuwa na madeni. Lakini wakati Mkapa anaingia madarakani, amekuta na yeye nchi na yeye ina deni, tuko kwenye deni ambao lilikuwa almost trillion 9.95 za Tanzania. Deni ambalo si lake, lakini limetoka kwa warithi wake. Ndivyo nchi inavyoendeshwa. Anapokopa hakopi mtu, inakopa nchi. Kwa hiyo kumwataki mheshimiwa rais, mheshimiwa Job Ndugai alisema kabisa, mama juzi amekopa 1.3 trillion. Hiyo ni kupersonalize issue. You don't personalize issues in the issues regarding the country. Inakopa nchi, italipa nchi, itadaiwa nchi, na sio mama. Kwa hiyo mimi nikafuatilia tena wakati Kikwete anaingia madarakani, kuanzia 2005 mpaka 2015, Tanzania kulikuwa na deni lililokuwepo external debt la kutokea nje, ilikuwa ni trillion 33.3, ambao limetokea kwa Mwinyi. Lakini haitoshi, wakati Magufuli anaingia madarakani kulikuwa na deni pia trillion 56.15, ambao limetokea kule. Na siku Magufuli anaondoka, nimeangalia takwimu ya tarehe 18 Machi 2021, wakati mheshimiwa Dr. Magufuli anafariki, ameacha deni liko trillion 64.13, ameliacha hapa. Asamani, wakati Magufuli anafariki ameacha 56.15. Kusahihisha habari, wakati Magufuli anafariki Machi ameacha 56.15 deni la nchi. Ndiyo siku anafariki trillion. Sasa unakuja kumshangaa spika anasema hivi, mpaka sasa hivi deni la nchi ni trillion 70, kana kwamba hizi trillion 70 zimekopwa na mama Samia Suluhu Hassan. Anabebesha mama mzigo wote wa madeni kule ya nyuma, as if mama mwenyewe ndiye alikopa. This is not right. Sasa by March hii, kufika mpaka December hii,
ukiangalia hata jumla ya deni ambayo serikali ya awamu ya sita imekopa ni kidogo tu. Sasa ni kitu gani kilikuwa kinamfanya Mheshimiwa Speaker kwanza angangane kumbebesha mama madeni yote ya trilioni 70 wakati ni mtiririko wa madeni kutokea mwanzoni? Kitu gani kilikuwa kinamfanya Speaker asikatae huu mkopo ulipofika bungeni? Kitu gani kimemfanya Mheshimiwa Speaker, bosi wangu, asizungumze kwa habari ya kudinai mkopo kwenye kamati kuu au kwa njia nyingine? Mimi naweza kunote jambo la kwanza ambalo mimi na note. Bahati mbaya sana wenzangu wanapenda kusema uongo. Mimi wasisemi uongo. Nasema siku zote ukweli ni kama kisu cha daktari chenye lengo la kupasua na kuleta tiba. Uongo ni sawasawa na dawa ya kuondoa maumivu inayokuondolea maumivu kwa muda, baadaye unakufa polepole. Truth is God. When you say the truth sets you free. Kweli inakuweka huru. Kwa hiyo mimi naanza kunoti nia ya Mheshimiwa Speaker haikuwa nzuri. Jambo lingine ambalo alisema ambalo ni very astonishing, akasema kwamba ni nyinyi wenyewe kama 2025 mtaamua kuleta mwingine, sawa. Anawezaje mkuu wa muhimili kama Speaker na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kusema 2025 mlete mwingine wakati anaona, anajua mila ya Chama cha Mapinduzi? Rais akipitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea huwa tunafanya miaka mitano. Speaker anawezaje kusema hivyo? Inanipa picha kwamba Speaker anaweza kuwa na mtu wake. Speaker anaweza kuwa na anachowaza. Kwa hiyo mimi nimewaiteni ninyi kujaribu kupata tafasiri. Kwanza, tafasiri ya kwanza, kile kitendo cha mkuu wa muhimili kusema nchi itapigwa mnada. Ni nchi gani kwenye nchi zilizokopa imewahi kupigwa mnada? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hilo jambo kwanza ni la kugombanisha Mheshimiwa Rais na wananchi. Kwa sababu wananchi wataona rais huyu tuliye naye anakopa mpaka ipo siku tutapigwa mnada. Mnada maana yake ni kwamba Dodoma shilingi ngapi? Mwanza shilingi ngapi? Wamekuja wa China na wa Korea na wa Japani na wa Amerika wanauliza Mbeya shilingi ngapi? Wananchi wanachonganishwa ili wamchukie rais wao, kwamba rais wao anakopa mpaka kiasi kwamba siku moja nchi itapigwa mnada. This is not acceptable. Bahati nzuri, mimi huwa siogopi sura ya mtu. Mtu anaweza kusema imekuwaje Askofu Gwajima unatoka leo unamtetea Mama Samia Suluhu Hassan? Mimi siogopi hata wakati wa Magufuli. Unakumbuka kipindi cha Bashite wakati ananionea mimi rais alikuwa Magufuli, niliwatundika mpaka wakarudi nyuma, mpaka wakaacha walichokuwa wanafanya. Mimi I like truth. Truth is God. Sipendi kuonewa na sipendi kumuona mtu yeyote anaonewa katika uso wa nchi. Kwa hiyo kwa hili nasema si sawa sawa Mheshimiwa Speaker alivyofanya. Jambo lingine ambalo naliona ni kuonyesha kwamba deni la nchi limesababishwa na Mama Samia na kumweaken, kumfanya Mama Samia adhoofu. Ile bidii yake ya kutafuta fedha kushoto kulia magharibi wapi itadhoofika, alafu atashindwa kuisaidia nchi. Kwa hiyo ni nia ovu. Na mimi kwa sababu ya nimedigest na nikafikiri kwamba kwa maneno haya na kwa usemi huu haijawahi kutokea mkuu wa muhimili akatoka wazi point blank anampinga rais wake na mwenyekiti wake wa chama. Ndugu zangu, ieleweke kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Speaker sio lazima awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtu yoyote anaweza kuomba kama na sifa ya kuwa speaker akawa speaker bila kuwa na chama. Lakini Speaker wetu wa sasa Job Ndugai ameingia kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alipokuwa anapiga anampiga mwenyekiti wake. Alipokuwa anapiga anampiga rais wake na mwenyekiti wake wa chama, na chama ambacho kimeunda serikali. Kwa hiyo mimi nawaza there's a fishy story. Mwanzoni alipozungumza mimi niona kama hoja vile, niona kama ni hoja. Kwa sababu alikuwa anazungumza kwa nguvu vibrant. Nikamtumia na message, nikamwambia this is Ndugai I know. Kwamba Ndugai nayemjua ndio anasemaga. Nikamtumia this is Ndugai I know. Akaniambia mtani naumwa, nimechanja lakini mimi naumwa. Nikamwambia mtani hautakufa mpaka tumalize safari, maana yake tufike 2025. Unanielewa eh? Baada amesema maneno hayo tarehe 26 mwezi wa 12, tarehe 8 baada ya siku 9 baadaye
anatoka tena kusema nimekosa sana, Mungu nisamehe, Watanzania msamehe. Come on. Live streaming can be tricky, and sometimes trying to find the right software to make. What kind of a person ni mkuu wa mhimili wa namna gani anaweza kusema jambo A mbele ya Tanzania yote, alafu baada ya siku 9 akalibadilisha? Je, tutamwaminije kwamba kuna mambo mengine atayabadilisha yawe kitu kingine na tutapata hasara kiasi gani? Kwa hiyo mimi nashauri, namshauri yeye, natumia wanahabari kumshauri yeye, namshauri bosi wangu kwa unyenyekevu kabisa, hali ni mbaya kwa sababu tayari kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi bungeni ambao tutaambatana mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu, kwa sababu spika ni kaka yetu, kwa maana kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kama sisi, na amechaguliwa na bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania kuwa spika. Kwa hiyo wabunge wataambatana na mama, atajikuta kwenye bunge pale anapwaya na nchi itapwaya na tutagawanyika makundi mawili. Namshauri mheshimiwa spika Job Ndugai ajiuzuru na awaachie Watanzania wengine watakaomsupporti mama kuifanya hii kazi barabara, na ili mama ngae na nchi ngae na twende kule ambako tunatakiwa. Kwa hiyo ndio sababu nimewaita wanahabari, kwamba ni ushauri wangu, hii mambo ya kusema nimekosa sana, Mungu nisamehe na Watanzania nisamehe. Tutasema mpaka mara ngapi? Kama umekubali umekosa, basi jiuzuru, kwa sababu umekosa. Kwa hiyo mimi lengo langu ni kutaka kumsaidia mama. Sikizeni niwaambie, mkopo aliyopata mama 1.3 trillion ni wa masharti nafuu kuliko mikopo tuliyowahi kupata. Na spika alikuwa anajua tangu mkopo unaingia bungeni. Spika alikuwa anajua, si mjumbe wa kamati kuu, spika angempigia, spika angemtafuta. Kile kitendo cha spika kuzungumza mbele ya watu kulikuwa na kitu. Na anaposema kwamba jamani 2025 mtaweka mnayetaka, spika na mtu kwani? Spika na mtu anayetaka kumweka, kwa nini kusema hivyo? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwa ufupi, kweli ina gharama zake. And any truthful person would like to pay for the cost of truth. Kweli zina gharama zake. Ni bosi wangu, nitamkuta bungeni. Lakini namshauri ajiuzuru ili nchi iwe stable na apatikane mtu mwingine ambaye anaweza kusaidiana na Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye mpaka sasa hivi anafanya vizuri kuiongoza nchi na kuipigisha hatua. Asanteni sana waandishi wa habari na Mungu awabariki. Nataka niruhusu maswali 10. Swali bovu litapata jibu bovu. Swali la akili litapata jibu la akili. Nakumbuka profesa wangu mmoja aliniambia, on every dubious question must attract a dubious answer. Kwamba swali la kipumbavu litaleta jibu la kipumbavu, na swali la kisomi litaleta jibu la kisomi. Simaanishi na kutisha kuogopa, na kutisha kuuliza swali, lakini naruhusu maswali 10 nitajibu instantly, baadaye nitaruhusu muondoke. Karibu, unasema wewe ni natokea wapi na swali lako ni lipi? Kama hakuna swali, ndiyo, karibu. Msuya unatokea gazeti la Raia Mwema, karibu. Kwa maelezo yako hapa umeonyesha kwamba baada ya kusikia hiyo ya spika ulikiri kwamba huyu ni spika unayemjua. Sasa baadaye nasema aliomba msamaha na yeye anakubadilisha. Sasa Daniel kuelewa kile kwa sababu kama yale yote ungeuelewa. Yeye kumba msamaha na maana yale yameshakuwa ni ma